Serikali tuliangalia miaka kama 3-4 iliyopita, benki nyingi sana zilifilisika nchini na hasa community banks. Miongoni mwa benki hizo zilizokuwa zimefilisika, miongoni mwao zilikuwa benki za ushirika. Moja ilikuwa ni benki ya Kilimanjaro Cooperative Bank, lakini vile vile kulikuwa na benki ya Tandahimba Cooperative Bank. Hizi zilikuwa ni benki za wanaushirika wa Kilimanjaro na wanaushirika wa Tandahimba. Kwa hiyo serikali ikaomba grace period kutoka Central Bank ya kuangalia namna gani hizi benki hizi za wanaushirika wa Kilimanjaro na wanaushirika wa Tandahimba wataweza turn around. Benki kuu ikatupa chini ya uangalizi na baada ya muda mfupi benki hizi mbili ndogo zikaweza turn around na kuweza kusurvive. Baada ya hapo serikali maelekezo ya rais ikawa ni kwamba lazima kama nchi tuwe na National Cooperative Bank, benki ya ushirika ya taifa. Tumeanza huo mchakato. Nataka niwatangazie rasmi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo hilo limefanikiwa. Tarehe 28 Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa benki ya ushirika ya taifa. Benki hii ya ushirika ya taifa itaanza na matawi 4, lakini vyama vikuu vya ushirika vyote vitakuwa ni mawakala wa benki ya ushirika. Vitakuwa vinafanya kazi ya kufungua account, kudeposit, withdraw, na haya yote yatafata kwa mujibu wa sheria za benki kuu. Lakini jambo la msingi ambalo kwa nini kama Wizara ya Kilimo tuliona kuna umuhimu wa kumwomba Mheshimiwa Rais kuisukuma ajenda ya kuanzisha benki ya ushirika, sababu ni moja tu. Leo kama nchi tukiuza mazao ya tumbaku kwa mwaka, turnover yake ni zaidi ya dola milioni 400. Sasa hivi tulipofikia kama nchi, tukiuza mazao ya kahawa ni zaidi ya dola milioni 270, karibu 300 kwa mwaka. Tumeuza korosho msimu uliopita, mauzo yetu ya wakulima peke yake wamepata zaidi ya 1.5 trillion shilling. Ni mapato ya wakulima walioweka mfukoni mwao. Lakini export, tunaendelea kuuza korosho yetu nje, tunakadiria tutafika zaidi ya dola 600 mpaka 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, lakini likija swala la financing, mifumo ya fedha haielewi soko la kilimo na tabia ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo kuwa na chombo ambacho kinawaelewa wakulima cha fedha ni jambo la muhimu sana. Serikali sisi tuna instrument zetu. AGITF inatoa kwa wakulima wadogo na tunaitumia kwenye program ya vijana na kina mama. Lakini kuwa na taasisi ya fedha ambayo inawafahamu wakulima, iko karibu na wakulima, ni jambo la muhimu sana katika uchumi wowote. Lakini cooperatives ndio the largest depositor kwenye economy tukizungumzia ukweli. Kwa hiyo benki yao ambayo wataimiliki wenyewe, na by the way vyama vikuu vya ushirika vinamiliki 50%, vyama vya ushirika pamoja na SACCOS na AMCOS zinamiliki 51% ya benki hii. 49% zinamilikiwa na wadau wengine. Hatua ya pili tutakayofanya baada ya uzinduzi wa Mheshimiwa Rais na benki hii kuanza operation kwa mujibu wa utaratibu na sheria,